baada ya washirika wa kanisa la repentance ambalo linaongozwa na, na prophet, world, kupata ajari pale kisi imeonekana mambo ambayo hayafurahishi sana katika mitandao wakenya wakituma jumbe ambazo ni tofauti tofauti katika mitandao ya facebook wengi wakisema ya kwamba nabii huyu wa mungu amekuwa akitoa kafara ya washirika wake na kitu ambacho kinanisumbua sana kama mkenya ni je ni mpaka lini sisi kama wakenya tutakuwa tunatuma message ya kwanza ya kuambia watu pole badala ya kutuma message ambazo ni za kuumiza watu mioyo kwa sababu nimefuatilia nikaona wakati hiyo taarifa iliweza kutokea tu hivi watu waliweza kuingia katika mitandao na kuweza kutuma maujumbe ambazo ni za kusikitisha sana maujumbe ambazo ni za kukera na kuvunja moyo ya kwamba wale ambao walikuwa wamesafiri katika hili basi walikuwa wametengwa waende kutolewa kafara je ni mpaka lini wakenya tutakuwa na uwezo hata kama upendi mtumishi wa mungu je ni mpaka lini tutakuwa na nafasi ambao ni ya, ya kuweza kuheshimu mafuta ya watumishi wa mungu kwa sababu kazi yako sio kujua ni nani ambaye ameitwa na ni nani ambaye ajaitwa kazi yako sio kujua ni nani ambaye ni wa ukweli na ni nani ambaye si wa ukweli mbona tuweze kurusha mawe katika watumishi wa mungu badala ya kuweza kuomboleza na wale ambao wameweza kuangamiza katika huo mkasa mbona wakenya wenzangu tusiweze kuanza na ujumbe ambazo ni za sisi wenyewe kama injiri ambayo imeletwa ni injili ambao ni ya kutubu dhambi mbona sisi wenyewe tusianze na ujumbe ambao ni wakusema ya kwamba tumekubali kutubu dhambi mbona tunaruka katika conclusion ya kwamba awa watu wameweza kutolewa kafara ni jambo ambalo litakuwa lina especially nchi yetu ya kenya tutakiwa tunachapwa viboko tuelew zimetoka wapi kwa sababu sio mimi na wewe kuweza kuelewa ni nani ambao ni wakweli kitu ambacho ni cha maana ni kile ambacho tunaambiwa wakati injiri inakuja ya kwa kwamba tuweze kurepent tuweze kutubu dhambi zetu kwa sababu ufalme wa mungu uko karibu hiyo ndio injiri ambayo ni ya maana

utakutia kwamba tunangoa hata ngano sisi atungojei yi magugu ikuja kuchomwa sisi kazi yetu ni kungoa magugu na noanda unakuta tukingoa magugu inachomoka na ngano ningependa kila mtu ambaye ameweza kutuma ujumbe ambao ni negative katika Facebook, aweze ku kwa sababu ni ujumbe ambao unaumiza wale ambao ameweza kuangamia mahali pale ujumbe ambao unaingilia hata hata mwili wa kristu tafadhali wa kenya na wale ambao nimeona wakituma message pale wengi ni wakristu na watu ambao wameokoka tafadhali kama umefanya vile Withdraw your statement kwa sababu wewe kile ambacho kinakungojea future ni judgement kazi yako ni kupokea kile ambacho kinaletwa nineno ambayo linahubiriwa na, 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 na kwa nakujia, kutubu dhambi na hiyo kwamba kwa kwakweli vile ambavyo injili inakuja ya kutubu dhambi ni kumaanisha kwamba kenya

ya sizoni kama hii sio wakati kama huu wakati ajali imeweza kutendeka na mungu aweze kuwabariki sana